nini DCI. DCI na ang galing yon at okay. Omek wando omek a siren. Eh hey, machaji na manyonyo. So unajua venye kuna hii gava venye wanatuana haga yao. Saa hizi wamekidnap Morara jo. Hii ni serious mtu wangu. Hii wamekidnap Morara saa hii. Ama sijui wamemwabduct ama wamemshika. Whatever language yenye utasikia jo. Usilalishe mtu wangu. Twende tupige kelele. Kama ni kutweet, kama sijui ni kunini nayo jo. Juu wasijaribu kutuumizia huyu jama. Unaona, wasijaribu kutufanyia huyu jamaa sijui nini. Eh? Wewe unasema nini jo? Eh? Waachilie Morara mtu wangu roho safi. So roho safi. Kama wanataka mtu wa kudili na yeye, kuna regard ga shagwa. Dilini na rijiji. Huyo atumhurumia ati sympathy vote. Huyo dilini na yeye venye mnataka. Morara jo mumwachilie roho safi mtu wangu. Roho safi tu. Unacheki? Yaani tunaongea kwa upole jo, achana na Morara jo.